Ifahari yangu unaendelea kutazama taarifa za NTV adhuhuri na tunaendeleza matangazo yetu ya maalum kuhusiana na matokeo ya mtihani wa KCC ya mwaka 2022. Katika hali ya kumalizia malizia, tunajiunga sasa na mchambuzi wa elimu na vile vile mwalimu Omondi Olwande katika tathmini yake. Karibu sana bwana Omondi studioni. Asante. Umefuatilia matokeo haya ya mtihani na kubwa zaidi ambayo limejitokeza ni namna gani wanafunzi watakuwa nagawanya katika vyuo mbalimbali, vikuwa vya umma na binafsi. Sijui tathmini yako iko namna gani kati hao wanafunzi zaidi ya 100,000 hivyo ambao wamepata alama ya chanya kwenda juu. Ungependa labda wapelekwe namna gani ili vyuo vya umma vifaidi, binafsi pia vifaidi? Kwanza kabisa bwana Lofty, ile polisi ya serikali ya kwamba walikuwa wanapewa wanafunzi vyo vya kibinafsi, kwangu mimi nilikuwa naona iko na hitilafu kidogo. Na ukitazama kwa makini, hiyo polisi ilifanya vyo vikuu vya umma vyo na upungufu wa kifedha na vingi vimeshindwa kujimudu. Kwa hivyo inafaa kuwa wanafunzi wote ambao wamepita mtihani, kama ana uwezo wa kujilipia karo katika chuo kikuu cha kibinafsi aelekee huko. Lakini wengi ambao wanafanya mtihani huu wa KCSE, wengi hawamudu ile karo. Kwa hivyo wapelekwe katika vyuo vya umma, na huko vyuo vya umma serikali ipeane pesa ambayo inahitajika. Pia niseme kwamba bado hatujafikia kile kiwango ambacho tunahitaji kuwa katika vile vyuo, kwa sababu ukiangalia matokeo ya mtihani, wanafunzi walikuwa wanafunzi karibu 1,000,000, na wale ambao wamepata alama ya C+ kuelekea juu ni karibu wanafunzi 178,000. Kwa hivyo unapata kwamba ni karibu 20% pekee ya wanafunzi ambao wanahitimu kuelekea katika vile vyuo vikuu, na hiyo inaashiria kwamba miaka mingi ijayo tutakosa wale tunaita professionals, wale watu tunahitaji kufanya kazi katika sekta mbalimbali za uchumi wetu. Ingawaje serikali inasema ya kwamba kuna vile vyuo vya ufundi, yani technical colleges, ambavyo viko katika kila eneo bunge, lakini kuingia katika vile technical colleges, kwa wale wanafunzi bado ni wengi sana na access bado haijakuwa, kwa sababu pia ya karo. Na nafikiri swala hilo linaingia vizuri kabisa na hili swala la mpito wa 100%, kwamba atakayesoma kutoka shule ya msingi kama ni 1,000 nchini Kenya, wote wakwende katika shule za upili, wakwende katika vyuo, na hatimaye watoke pale na kuingia katika nyanja mbalimbali kufanya kazi. Lakini wewe umetilia dosari kwamba huenda tukakosa wataalamu, maana ni chini ya 200,000 ambao wataweza kujiunga na vyuo vikuu. Lakini mbali na hilo, kuna mgao wa fedha ambao umetolewa, na kati hizi takriban shilingi shilingi 10,015 kwa kila mwanafunzi kila mwaka, lakini 4,000 zitatumika kujenga maabara. Maswali kutoka kwa wazazi wengi wanajiuliza, fedha hizi zinapotolewa kama mgao kwa mwanafunzi zinafaa kutumika kufanyia nini? Labda mwalimu watoe taka masikio na waweze kuelewa, pesa zinatolewa zitatoka kwenye karo, asilipe karo, ondoa 1,015, zitatumika kutengenezea maabara na miundo misingi, zitumike wapi? Kwanza kabisa, katika ule mgao wa serikali kuna zile pesa ambazo zinatumika kununua vile vitabu ambavyo wanafunzi wanatumia kwa shule. Ingawaje serikali yenyewe imesema kwamba katika ule mgao unachukua huo pesa upfront kwanza kabisa ndio walete vile vitabu shuleni. Lakini bado shule zinapata kwamba kuna upungufu wa vitabu. Kwa hivyo kuna pesa zingine ambazo huwa zinatumika kununua vile vitabu. Kuna zile pesa za infrastructure, ile miundo misingi. Zile pesa bado zinatumika katika kutengeneza zile miundo misingi, maabara, kutengeneza madarasa, kutengeneza vile vifaa ambavyo vinatumika katika co-curriculum activities. Kwa hivyo ukiangalia bajeti yote ya shule
na ukuje uangalie mwanafunzi kibinafsi, unapata kwamba hata pesa yenyewe nimepeanwa haiwezi tosheleza mwanafunzi moja kwa mwaka mzima. Na ndio maana unapata saa zingine wakuu wa shule wanalazimika kuita wazazi ili wakae kwenye kikao waelewane vile wanafunzi wao watatozwa pesa zaidi, ambayo kwa kawaida serikali huwa haikubali. Lakini zile pesa nyingi zinaenda katika miundo misingi, na miundo misingi kwa shule zetu ukiangalia kwanza wale ambao wanaenda grade 7, miundo misingi nyingi katika shule zetu za msingi za umma zimekuwa kwa katika hali mbaya sana. Zingine vile viliwachwa na mzungu wakati mzungu alienda, mpaka muda huu hazijawahi kutengenezwa upya au kurekebishwa. Ziko na zile mijengo, ile mijengo mizee kabisa. Na asante sana, ni mwalimu na mchambuzi wa elimu Omondi Olwande kwa kuzungumza nasi kuhusiana na masuala hayo. Labda itakuwa ni mdahalo wa kwenda mbele kujadili itakuwa vipi mgao huu ufike kwa wanaofaa na utumiki panapostahili katika ufafu wa shule zetu.